umuntu umurira ubugita seni ya Kisii hot nigonde ase umuchi we town ya Busongo anene muno ase eranda pauti yeyo korkwanga capture randa apauti ase e town ya Busongo na ekringe kanene tukodya rero tukodya tichi kabire mochenyu gatano na kabire mwaka bwechi bubere mronge bire nanye itukodya rero na kodigereria na anene muno bokwa abura amangana kura sensemiga korengana amona manda mono ajawa kwa kanisa tukodya rero ase ke kodiyai Gen Z abakora mwana mono anene muno ase ngicho kubenyura bari banya tukoba bagoyitwa karabarenga kwa mwana mono yogo pinga e finance piri ya 2024-2025 then nchi kosanga e masemo amona bamenye bensemo ya Busongo egera batebya anene muno nki kegendere te kurwa ase ensemo eyiga na anene muno nki bago kwanira ase ekibao okay ringa kya mukeri kekeiga kwarengana amo na manda mano ayakoreka nchi kodare yego saka muno yo mugiga unambi kwa majino ni to nani unatokea wapi na either kwa haya maandamano ya siku ya leo ambayo napanga kufanyika katika county ya Kisii mwanako ni yapi na unatarajia nini? Kwa majina naitwa Ben Maina, mimi ni mwana biashara hapa Kisii, na tunataka tuambie Ruto, tafadhali tusikize, tumekuomba tangu last week utusikize. Sisi ni vijana, hatuna kazi, tumesoma, tunataka utusaidie. Unaona vijana, hakuna kazi inaendelea hapa, hakuna pahali mtu anafanya kazi kwa sababu yako Ruto. Ruto, tusikize, tupe kazi, pea mama mboga pesa, umetupromise vitu mingi. We as youth, we are out today. We want you to listen to us. Listen to us, give us work, give us job opportunities. Fanya kenye ulituambia utafanya. You remember you told us that you are going to give us shilingi bilioni fulani ya vijana, bilioni fulani ya mama mboga, bilioni fulani ya kila mtu. Lakini kwa sasa, hatuoni kitu. Ruto tafadhali, tunakuomba. Leo tuko maandamano na hatutoki hapa mpaka jioni. Tunataka Ruto atusikize. Ruto afanye kile ambacho alituahidi. Sisi kama vijana, ama aje vijana, tumekasirika. Kabisa. Tumekasirika na Ruto, tunataka Ruto, Osoro, wote mat. Ruto mat. Ruto mat. Tumekasirika na Ruto mat. Nyeo hapa Kisii, mji wa Kisii, Kenya mzima yetu. Ruto ameteza watu kama at least wale wa Kilezani at least. Lakini sasa ameteza wa mama mboga, vijana wa pikipiki, watoto shuleni, hata manguo za ndani tufangi. Ndio maisha umetukalia ngumu. Sasa tunashinda, tunaenda wapi, tunakimbilia wapi? Wawezi ama kukenya yako, uende nchi nyingine, Tanzania, Uganda. Wewe uko na freedom, unatembea kila inji, na pesa ni ya Wakenya, na hata unakuja kutoa usuru. Jamani, Ruto, go! Kama kawaida ni Pogba, mimi advice peke yake naesa, nataka kupea president. Iko watu ambao wanafaa kulipia Kenya ushuru, sio sisi. Angalia China, au ambao wanatutengenezea barabara hapa ni wafungwa. Na wewe Ruto, enda inje za inchi hizo ambazo unatembea kila wakati, kila mara. Tafutia wa wafungwa wetu. Tafutia wafungwa. Watafutia kazi huko. Kama mtu atalipa huko Saudia 1200, 1100 ni yake, 1100 ni ya serikali. Ruto nyumbani. Wakenya wenzangu, nataka niwaambie na tena munisikie. Ruto alipatia mawaziri kazi ambao aliwatunuku. Akupatia mawaziri kazi ambao wako na akili. Mawaziri ambao alipatia kazi kwa sababu alimkambenia. Tunataka uweke mawaziri ambao wako na akili. Unaweka mtu anasimamia veta ana akili. Kuna elimu, kuna watu wako na akili na wengine wanavaa wanakaa na elimu. Elimu ni kitu cha wote. Maana hapo nilifanyika Kisii, lazima Ruto aende nyumbani. Tunataka kuuliza pesa ya kazi mtaani ilienda wapi? Pesa ya linda mama ilienda wapi? Pesa ambayo hao watu wanazunguka hapa na manege juu wanasema wako ndani ya serikali. Wako ndani ya serikali. Sisi ndio tuliwaweka ndani ya serikali. Lazima tutawatoa ndani ya serikali. Ruto aende maziene. Ruto aende maziene. Ikoja. Kwa
majina naitwa Ezra Obozo, mfanyikazi mfanyi biashara hapa Kisii. Ruto umetutesa sana, ulitudanganya mama mboga tutaingia wapi? Kwa cabinet, au kutujagua boda boda, au kuweka huko, ukaweka watu wengine. Sasa kazi yako ni kutota usuru, tunateseka, tumesoma, tuna kazi, kudarauliwa hapa. Ruto must! Wow! Ruto must! Wow! I hold a contrary opinion about Ruto must go, but I want to tell my president that he should be held in accountability. He should see what he wants to say. He should look at this direction of the our country is going, so that he can change in a way that he's doing things. So what we want to tell the president is, one, let him look for good advisors. Advisors who can tell him what he's going to do. Advisors who can lead him to a way he should lead the nation. Otherwise, when you look at Ruto, we look unto lies. This guy is full of lies. And he always tells us, he tells us, said, why he means why. So what we want to tell this president is, one, if guys we've gathered here and we want him to shed more light on what he's going to do to our lives and take, then what we want to tell the president is, he step to his own direction, ajue ni nini nafanya, ajue this upland, these people are living, our MPs wanapatanga pesa haje, they have millions and we are suffering here. They are having a lot of money and they were suffering. They are wearing expensive clothes, expensive suits and whatever. Mimi ni Francis Yojuri Nyaberi, ningetaka leo kuongea serikali ya Ruto misumbua vijana, kina mama, kuna shida Kenya mzima. Kwa hivyo ikiwezekana ajisuru kazi ili awache wa Kenya wawe na amani, kwa sababu serikali imekwisha kure igoro ya moni ya bamenyibe e county ya Kisii. Na anene mono wakere bagukwanira igoro bagukwanira igoro ya amanda mono tukodarero na serikali ya Dr. William Samuel Ruto niko ko sabo ne ko ko sanga munito aswe obwagare keto ko retera mangana asenchira inge kiranu kura aseta nya busongo tuko kwa abiribiga ndirete kura sense ne kiko na sibone ga let me take it to the roundabout or the abiribiga ndirete sira na port ya busongo e karoro che ba aba abandamana chiba che ba famire se era na port ya busongo ni kama ba bekire chingori echo gotanga chigari goswa gosegwetanana ase era na port yega ya busongo ndocho kwa mange asaria kokorekana kuru asensemiga nche ni ngoro kwa nyabuto Dennis kosenda ngeri kuntu na otra sobwama.